kama message kama hii solution. Mungu hawezi akanipatia message kama hajanipatia. Naona kingunguru za maraso zili nyuma yake. Naona ngorongoro za damu ziko nyuma yake. Kama maraso ya Yesu zako mimi nitahanuose wewe. Hizi ni damu za Yesu zangu nitahanuose. Ama senga shafise precision. Bisawa yuko tuwasuka ahonyene. Inaomba tumibine hapo hapo. Mumba wengeze kusenga, una musumasa kusenga chana mbibu. Kama uliwaipo kwa siku ya leo utaomba sana saiki. Ema nanyuwa himuka, uchurungi kayo ingunguru yose. Okipa kumuka utumane huko ngurunguru yote. Mche mungina inyumakiro chingwa inge kukuikira. Alafu utanambia nyuma ya hisomo vya kufuata. Ama horo mungo. Ama amigami ya ndoni. Ama kumunga wea utai achatele kona suri hibu ya waka hai. Kalenza za mbibizo. Amen. Kwa sucheza wa mbibia, na profesi ni mambi, alikuwa mbibia na adobu Joshua. Yesu hiko na mbibia, na mbibia na Joshua. Hiko na mtamane sije, kero mzidoroshe kubu. Niko na sema sije, mbazo siwa raisi kusema. Kato manda? Kidoko jendele. So then? Aho? Kani sema, huko kumela kukukutia mambi, atumeja. Wanapofika kwenye ndoa, maana ule wakonza ni mwenye nguvu zaidi. Ukasanga uyu, na shoke kutina, no kutina. Unakutana huyu mpya hawezi atakamata na kuikilibre hii ndoa mpya. Na wewe kwa maana mwana wa Joshua. Na wewe kwa maana ni mtoto wa Joshua. Unatujuka saa 10 usiku. Unaamka saa 9 usiku. Fire! Fire! Fire wapi? Umulohe. Fire tunazungumzia na point. Moto unaotumanaga na point. Kadhalika zile bamzuza. Na mzuri. Chukikini na mpya lanu. Abantu baje muri ministry wakachabake na bibuta. Nyakati moja niliambia watu wanakuja ministry wanaenda haraka. Bakina nuzunduke para pole wa ndoa masiku. Wanameleka tu vitu tudogo kuliko wale ambao wanamaliza masiku hapo. Ni sinasema leo mtangi iche cha partini kisho zile. Sijaweza kupana hata kipande kidogo cha parti ya mafunzo. Lakini najua kwenye tunaenda. Haratibu. Ni wanani wao ya mafilme ya mazombi? Ni wanani waliona masinema ya zombi? Wanani? Ama zombi ahanu hakosa masu? Zombi nafasi ya mbapo damu zimemwagika. Zata zikenda kusirika. Zinaenda kulamba. None, ikia filme, nusazi change wanani zilinukana kawa zilomi zine. Sasa, ile sinema ni usazi au waliandika vitu fulani wanaguwa vitu katika ulipo. Ni kompositero wa mafilme, na Freemason. Wa kompositero wa masinema, wemi ni Freemason. Wanajua ni nini damu? Bisikula mwingi ya washeja ya manasa. Inamanisha na siku ambapo ulimwanga hiyo damu. Wala damu ye ni hindi mungu. Ulingamulia ingine mungu. Aya. Jesus help me. And then. Aho. Anakoka hei shenda damu maesha huwa na mwanu uleme. Wanawake wengi au wake wanambuwa mama wengi wanakutana na usiku. Anakoka ukasanga kemsu mariaje ni beto. Wanawe wakilaliki mabinti ndoa inakuwa mara mingi usiku. Ai Mungu. Wenye wako kwenye ndoa. Unasangalia kutafuza kutiyuko. Unakutana kuto kuelewana kwa kutia uoga. Barufu wako watana uoga na neza. Wale ambao hawajafunguliwa vizuri. Anaimu chumba nungu kwa wiyo. Anakuwa iko chumbani na mume wake. Unasangalia nungu imajizina. Unakutana na msahabu hata jina. Amisizina ya wao ni watangulani. Anakuita jina ya ule wa kwanza walianza pamoja. Mungu wa ito for example po. Mume anaitwa kwa mfano po. Wee imuka, imuka. Ye anakumbuka. Gasparu. Gasparu. Nawe Gasparu. Aseme nawe ya Gasparu. Wee, mito. Wee, miti nangu na. Wee, miti nangu na. Mili kwa jinangu na. Mariko na kitu blageshe. Alikuwa akamwomba yeye mungu tulikuwa kwa madawa. Acha niseme tutaumiza watu. Sasa hadi tunaona washeri kuna kundi lijosho. Wengine tunaita na washeri maana ni mtamu. Hadi tunaona washeri kwa matini ni mambo ya masuala tajiri. Wengine wanaita na washeri kwa kuokopa wasitani majina yenye sio ya kweli. Kwa nini kama kumbuka washeri ndio washeri vipiangu? Kwa nini kitana kusema washeri siseme washeri vipiangu? Ona lakini la sana. Unatinya kila mmoja mmoja. Unaogopa usiseme. Mmoja tunatinde. Nani wewe? Tunatinde na uniachana naye umponza mali. Sio kweli. Ipo kweli. Daddy analeta situation ambayo iko complicated. Daddy analeta situation ambayo iko complicated. Aliko niko na
lakini ninatibu. And then, amo. Kupokea mungu, hiyo liye kisa. Kwa sababu pamoja na huyo mtu kuna lionge damu. Liye ni kwa? Disamu. Niye itiyo roja. Ni liye ambayo inatisha zaidi. Amasi. Damu. Niye itiyo roja. Ni hile ambayo inatia uoga zaidi. Niyo liye ambayo inatisha wakosti njishi kukina mungu na nekelipati. Ndoje, kwaze naomba nguvu zaidi, hili mtu waweze kusu. Haiko tenka na mungu wamezi ya zima, ya nicho mituma ya maisha. Lakini tulia, mungu wamezi nipatia, niyo wana minipatia imesegi. Malezo za legomu za mabili. Hallelujah. So now, nataka kumbuka kumakoka. Ningali kina sema kumabinti. Iyumbiri. Jifikirie. Nikuwe iki utaramiwa kia. Ni kwa nini huja msahau? Nukuwaza mamasina yewa na Daudi. Nikikuliza majina ya watoto wa Daudi. Nukui wala iwa kia. Kikweli, umeyasahau. Abakuka na Daudi ni wange? Kwenye wanatoka tumbo mwata na Daudi ni wanani? Sinambi Abrahamu. Nukiri Abrahamu nga. Alipo ni kambasi mwoswa shisho. Umunu mwako situkili yu akte kukamele ni ndi. Mtuwa mwaya mulifanya yu akte wa kwanza ni nani? Aliyo masina haringa, nani masina haringa. Kuna majina ya kuhapo ya kini ya kwa hapa kule. Ili nuli ronde za kuchumbo na direct. Ili haulitafuti unamona mmoja. Kani nuli kule kwa. Tena hawoneshwe. Aliko utangelo kuhuwa na kijia kwa kupanga. Aveshi mwa na kijia dhabi. Lakini unatuna na siku alikupanga. Najua kwamba wengi hapa menda uko. Don't see it. I don't want to. In the name of Jesus. Miss Maria, yes. Oh, Jesus, help us. Yes, we go fashion. I'm not so little. I'm not so little. Don't want to get to your work as a man. I put him on a lot of us. Lakini mungu alikutoa damu yake. Na sikusia kukoka mendio. Nitarudia kwa wanawake misho wakamu. Nikamukane na wasoni. Hata niseme na wanaume. Wanamase kuwa komando. Umesha malisa kuwa komando. Habana wasoni katia uomu na nerubuzima. Watoto wote wako katia wendo na waribishia maisha. Ego? Ndiyo. But remember. Aliko imuka. Iki ya wahuye nao. Nyakati wanakutana nae. Kama inye dusha. Panakuwa liye ya damu. Please. Mwenyeme nilembuke kwa madugusi matawa umigyango imu. Nikubalieni niseme kwamba watu wote watoki katika familia zimoja. Kana madugusi mataelekezwa ni mikumwe mikoshi imu. Tena watu wote hawashinikizwi na lahana na mikoshi moja. Kibazelero kuma huyu Ugandia. Jifikirio ule ambao likutana naye mara ya kwanza. Muri familia yao majabanu. Mufamilia yao wanakula watu. Ukasaka nao kise apeti nyama za badugu nitike mazimo. Unakutana na wuna kuwa na apetia nyama za watu kuliko nyama za kutu. Kuko ninie? Kwa maana ninie. Ninie? Oh Jesus help me. Yes, ufasha. Kala parosa mabirinji. Abasana meshi. Wanaume wengi. Chenda wapapa meshi today. Au wababa wengi kwa leo. Ego bali mungu zao. Ndivyo wako katika ndoa zao. Aliko alachiuka. Lakini angali anakumbuka. Mumakonga usi ya kenda ni nao. Katika wanawake mwote alitembea nao. Umukonga wao. Atengeje mnachami muka until today. Mwanamke ambao ulitoa katika ubikra unakumbuka mpaka siku ya leo. Imana ila kufasha kila ngohari ni nubizoto mutamzi bagia. Mungu anakusaidia ili pawe vitu vitasababisha usisahau. Yacha kukira wenda taapute. Sema sana enda aje. Natambuka kute. Natambia aje. Mwila liwa mbona. Yombali wakinyoni. Apo kasene karachari kumutu. Iyo sene ingali kichwani. Imana iku mite mutu kukira mamiha kilikie nyiki. Mungu alibakiza kichwani ili pakitimia muda huu kama huu. Ukwana sengesho nyari ya upinda tuka nyalitokiri. Ufanye maumbi ya kweli ya kujiachanisha na itokiri. And this also ni mesaje kuma na watu wako. Ili mesaje kumabiti wadogo. Mwaki jitwe mbele kumutinti namu. Mwliokoka kabla hamtabingia kwa. Okuma nao wako makubabu unabara vigize matahizi. Afazali awa ambao nataka ni wafungue wali vifanya hawajua. Wewe kuhikuna tiukumba. Wewe ambe unamisikia. Usipime. Wait and wait. Rindira kandi urindi. Usiomonese deliverance ya makusudi. Usinifanyishi deliverance za makusudi. Ulikuru mito ni kufuga. Utakumuse kukia kula wana watu watabaku. Na misema ilina watoto wadogo wasaidi. Mungani kiaiweze kutasha kwa. Utakifose nuru mwana wa mbisaka. Kwa mana kuna nyakati wanajiulize ati kama umifanyi hauko mtoto wa mgini. Mtoto mjini ni kusini, mtoto mjini ni kununua diru. Omana umo kisagara, nungusama anacha nenu kukulideke. Una tukanga. Uka tukanga. Miso tebela wate mwengi. Atijema za kukenarawa kwa ukaweshi. Kisha. Hama. Kisha. Hama.
Aliko agerageza kumukereranya na wa mumi. Yuko anajitahidi kumfananisha na yule mwingine. Nilioa hakuna kisi. Lakini hayuko kama yule mwingine. Nalikuwa ni mwanga wa kusara kwa kiti, wanachamani yao saiko ni sasa bila mwana. Ningekuwa niko mwa Bwana pekee yao ningewaambia kitu wangelia wote, lakini hakuna shida, nitawaambia kwa mkutano wao. Niko naweza kugumia kile rudi ama message kule ni nasalia wao. Niko na kitai ni kubatiza hiki ndio ile message ipite kwa wote. Bado bimana. Sijewe na nini? Sio mimi nimemuumba. Ni maana yale ni Mungu. Ni Mungu aliyemuumba. Huko kumurema. Katika huko kumba. Niki zeyeme la yuko mwatu kiyacha mazuri. Akukubali kwamba katika masikio papite damu. Kwa kwa umbisi chani. Kwa mana umisikia sana. Aliko yeme la yuko. Lakini akukubali kumba. Mulipartia mtime. Mumapartia mtime. Harao akte yuko sese kama aso yuko na likoze ukambe. Pakue akte ya kumwangika damu nyakati mtu anavifanya mara ya kwanza. Biblia ikatitungi ya lehe. Biblia inatinatuambia. Apreshen. Mube masu. Umusoi. Kijana. Miya la muka. Akipima. Asama nyumu koka kili mbumi. Anazini na miti ya bali angali miti. Ichangi suwe kila sohoka. Panatoka mre. Ate gerezi kwa kucha mutuwa. Ana pashwa kumpeleka. Ata mutuwa ye. Kama hampeleki. Atangi mwano. Atowe tote. Rikulomba. Naelewa kwamba wakukubeba. Sasa walipana dote. Niko nasaidia mtu fulani yuko katika kanisani. Kumba ndani ya mfuka. Gisi naendelea kusema. Niko katika ndani ya akili chale kupanga amani mkani. Ndipo anaendelea kuumia kuanzia hapa kushuka. Teka na kuuma na kana Yesu. Tulia uendelea kuita Yesu tu. Kwa maana yuko nasema.